Mheshimiwa viongozi wote, mabibi na bwana, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani. Haitoshi, haitoshi. Sisi moye kidumu Chama cha Mapinduzi. Ametumia maneno mafupi, amerudi nyumbani. Na nyumbani ni hapa CCM. Hapo je. Mheshimiwa Ruasa, tunakukaribisha sana. Ni dhamira yako moyoni, umeguswa kutoka moyoni. Sisi tunajua Mheshimiwa Ruasa umerudi nyumbani. Umeteseka vya kutosha. Wengine tulikuwa tunashangaa kwa nini bado huko.